magomano. Makasbini 24 hamjambo. Hatujambo kaka Bahati, shikamo. Marahaba jamani. Mwanzo niseme kwamba shukrani za dhati kabisa nyinyi kufanya kunipa mwaliko kutakutana nanyi na kuelekeza. Mmefurahi nimekuja hapa? Naam. Asanteni jamani. Alafu pili, baada ya mtakutano tufanye kuwakumbusha wanafunzi wenzetu namna ya kujibu swali la umuhimu wa mandhari. Mwanzo nianze kwa kuwauliza, kuna aina tatu za mandhari. Aina ya kwanza ni gani? Mandhari ya mahali. Mandhari ya mahali. Pili? Mandhari ya wakati. Mandhari ya wakati. Tatu? Mandhari ya hali. Mandhari ya hali. Halafu tunapokuja katika umuhimu wa mandhari, mtahiniwa anapoulizwa aelezo umuhimu wa mandhari, anazingatia nini? Moja, jinsi mandhari yanavyojenga sifa za wahusika. Pili, maudhui, namna mandhari yanavyojenga maudhui. Tatu, mbinu za kimtindo. Mandhari yanajenga vipi zile mbinu za kimtindo? Nne, ploti. Mandhari yanavyojenga ploti, na ploti ni matukio yanavyofuatana, sio? Naam. Alafu dhamira ya mwandishi. Vipi yale mandhari yanavyojenga dhamira ya mwandishi, sio? Naam. Alafu ufahamu wa anwani kulingana na ile mandhari, yamejenga vipi ile anwani? Kisha aha, naam. Kwa hivyo swali la mandhari huwapa wanafunzi wengi matatizo kulijibu, na nafikiria baada ya kikao nyinyi mko sawa sasa, sio? Naam. Jamani, jipigieni makofi. Aha.